Sasa nataka mumkaribishe na salamu ya hi cousin akizungumza. Hi cousin. Hi cousin. Dr. Fred Okello Matiang'i. Harambe. Watu wa Jabini mnasemaje? Eti namna gani? Niambie tena. Asante sana sana. Ninataka kutoa shukurani sana kwenu kwa makaribisho yenu na kumshukuru Mheshimiwa Chawa ndugu yangu Mheshimiwa Justin Muturi, marafiki zetu wote akiwemo dada yangu hapa anaitwa Sisi Karioki, tulikuwa na yeye serikali, na viongozi wengine wote, seneta Metu na wengine. Wananchi wa Nyandarua wanataka kuwaomba tafadhali, safari hii tuungane sisi wote pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mumeona ile shida tuko nayo kwa elimu, mumeona shida tuko nayo kwa SHA na mambo ya uhalifu na usalama katika Jamhuri ya Kenya. Sisi kubadilisha nchi yetu. Barabara tulikuwa nayo wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa hapa, tulikuwa na Linda Mama, tulikuwa na free primary education na free day secondary education. Mnataka turudishe hayo maneno? Niko hapa na viongozi nimeandamana, Mheshimiwa Mingo Magara kutoka Kisii, chairman wa PDP, Zack Kinuthia ni deputy secretary general, Mheshimiwa Kemosi chairman wa Jubilee ndio huyu, na huyu ndugu yangu hapa MP aspirant wa pande ya Kinangop wa wave mkono hivi. Basi sasa sisi tutaungana vile mumeambiwa na ndugu yangu, tunataka kuungana, tukae pamoja, tusaidie nchi yetu. Niko na dada zangu pale kutoka pande ile, kiongozi wa vijana wa Jubilee anaitwa Mbuthia, na sisi wote tutaungana pamoja. Mumetubea idhiri tuungane pamoja? Wangapi wanakubaliana tukae pamoja sisi wote? Tutatembea hapa Nyandarua, hapa Kinangop. Kwanza mimi nitakuwa hapa kuanzia wiki ijayo nikisalimia marafiki zangu hapa na kuwapembeleza polepole. Mutusaidie. Njabini nitatembea, mutusaidie tupate kura, tuendeshe nchi yetu mbele. Mutatukaribisha tena? Tutakuwa hapa tukitembea nanyi vijana, mkae tayari, tutatembea na nyinyi wote pamoja kuhakikishia tumeweka nchi yetu pamoja. Mungu na wabariki. Na tayari nilikuwa nimeuliza ndugu yangu Mheshimiwa Gashawa na wengine wanipe nafasi kidogo nikimbie shughuli nyingine Nairobi, lakini sisi wote tuko pamoja. Ninawaombea mema na Mwenyezi Mungu awalinde. Tuzidi kukaa pamoja, tusaidie nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Wananchi, nionyeshe mkono wale tumekubaliana tuwe pamoja. Harambe! Harambe! Tukae barabara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Gashawa. Sasa nimpashe microphone kwa ndugu yangu Mheshimiwa Justin Bidan Muturi. Mwambie hi bro. Hi bro. Mheshimiwa Justin Muturi. Haya, Jabini. Order there, order. Mnakumbuka hiyo? Lakini mambo ikazambaratishwa na nani? Ule amezambaratisha mambo ya Kenya ni nani? Ama tuambie ati iko kazi majuu. Na tukisoma watu wanapelekwa, wanafika Doha, wanafika Dubai, wanawekwa kwa meli zingine, mwisho unasikia wamepelekwa kupigana vita kule Russia. The next thing we hear ni wazazi, jamaa wanalia watoto wao wenzao
hawajui wako wapi. Tunataka kuambia William Ruto, kwa sababu William Ruto hujatosheka na ile wishi umefanya hapa Kenya, tunataka utupatie tu hata wewe mtoto wako moja tupeleke kule Russia. Ama namna gani Jabini? Si Ruto apeleke mtoto yake moja, angaa mmoja tu kule Russia, tuone kama atarudi Kenya. Kwani anafikiri watoto wetu ndio watoto wa kaukwe wanaoanda na wamogogo? Ndio tunasema William Ruto, wewe umetuzoea sana. Unashinda unatukana ndugu yangu Rigiji, unasema hata yeye na Kalonzo ati hawana akili. Kwa sababu sisi watu wa mlima, William Ruto, tulikupatia pesa kura ambazo zilikupeleka bunge, tulikupeleka State House. Ni kweli si kweli? Sasa sisi tulimpatia kura za kumpeleka Ikulu. Ndio sisi ameona sisi hatuna akili kweli? Sasa jameni, tumeamua, na msisikize ile ufumi na angelo wa kijana mwingine kutoka kule kwetu. Iko kijana anaitwa Ruko. Si mmeona kitu kinaitwa Ruko? Ati anasema ati atachukua title ndini ya pahali inaitwa Mount Kenya East. Mount Kenya East amejua lini? Huyu ni mtu ambaye alijaribu kusimama mara 5 mpaka siku ile nilimshika mkono namna hii ndio akapewa kiti ya ubunge. Huyo sana ni mtu anaweza sema ati anajua alikuwa na title deed ya Mount Kenya? Hii mlima toka jadi, mababu zetu walishikana pamoja wakapigania uhuru, wakang'oa mkoroni hapa nchini. Ni kweli si kweli? Tumwambie yule kijana na wenzake, mlima Kenya sio mpaka kama ile anaweka kwa shamba. Hii ni familia. Tumwambie hii ni familia. Inaitwa Gikuyu, Embu na Meru. Ni kweli? Na hakuna kitu anaweza fanya. Hii mlima ni yetu, and no one can touch us. Ni kweli? Nikimalizia, ndugu zangu wa Jabini na Kinango, mimi nataka kuwauliza, William Ruto ameambia watoto nendeni shule grade 10. Ati hata kama uko na fees ama kama hauna uniform uende kule. Ukienda kwa shule na mwalimu anataka ubebe mattress ya kulalia na hauna mattress, mwalimu kule atahitaji kukulisha. Mwalimu kwani atajinyonga ndio mtoto amkule? William Ruto, hizo ndizo akili unasema uko nazo? Na hii mtu anaitwa William Ruto. Mimi nataka kumtahadharisha, kwa sababu tumeona watoto ni wengi bado hawajaingia kwa shule hiyo grade 10. Ndugu zanguni hapa Nyandarua, wakati tutasema kila mtoto sasa wazazi washikane, tutaandamana kuenda kama ofisi zote za elimu katika kila kona ya Kenya, kwa sababu kama William Ruto unachukua pesa, unakula, unaiba, watoto ndio wanakosa masomo. Unatuambia umeandikisha watu milioni 29 wakatika SHA. Leo ni watu wangapi wanaenda hospitali wanafukuzwa? Alafu unatuambia watu tu, kwani si ulikuwa na mashindano ya numbers? Ati 29 milioni wameandikisha kwa SHA. Lakini mtu akienda hospitalini hakuna matibabu. Ukienda katika zahanati hakuna hata wafanyikazi wa kutosha. Huyu mtu nataka tumuhadharishe. Mwaka jana tulikuwa tunasema 2027. Sasa tunasema next year. Ama namna gani? Tunasema mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, William Ruto, wewe kura yako ni ya kukupeleka Sugoi. One touch. Harambee!
na kama tunampeleka Sugoi, mimi JB Muturi nimesema katika serikali mpya, William Ruto, yale mashamba umeiba hapa Dabibi, yale mashamba umeiba kule Narok, na yale maprodi umeiba pale Nairobi na Athi River, ujue sisi tutakurokota hapo Sugoi, tukupeleka kotini, lazima urudishie wa Kenya mali yao. Harambee! Harambee! Na tumwambia mwisho, William Ruto, tumeona vile umefanya juzi. Ukatuma askari wakapiga ndugu yangu Rigathi Gachagua kwa kanisa. Ukaumiza kina mama, umeumiza wazee, umeumiza watoto kwa kanisa. Tunataka kukuadharisha. Ukijaribu tena kudhubutu kugusa Rigiji, utajua nini ilifanya nyoka zikuwa na manyoya. Harambee! Harambee! Sasa nikimaliza, mimi nasimamia chama inaitwa Democratic Party. Hii chama nilipewa tulianzishiwa na mzee wetu, tulimpenda Mwai Kibaki. Lakini mimi tunafanya na ndugu yangu Rigathi Gachagua na wale wengine. Kwa hivyo mimi jugete itinagiraki no kirema itigiaturanuo. Nimekuja na naibu wangu, naibu wa chama cha Democratic Party, Madam Jane Buthia. Nimekuja pia na National Organizing Secretary wa chama hiki, anaitwa James Mwangi, ndo huyu hapa. Harambee! Harambee! Kasongo wapi? Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.